Eliud Wekesa anayejulikana kama Yesu Wa Tongaren amefikishwa mahakamani mjini Bungoma ambapo maafisa wa usalama wameomba muda zaidi wa kumzuilia ili uchunguzi ufanyike. Hapo jana Wekesa alihojiwa na maafisa wa polisi kwa zaidi ya saa 6 akitakiwa kujieleza kuhusu mafunzo ya kidini anayotoa kwa waumini wa kanisa lake la New Jerusalem Church lililoko Tongaren.